license, suka na kitambo, suka na license. Afuande sasa. Sasa iko hivi afuande. License ni yenye nilisaulika license afuande. Sasa wewe unataka kitu nikusaulika tu afuande. Kwanza hii gari haina number plate. Number plate nini? Hapana huna na wewe. Hapana afuande number plate nimetumana ingine mpya. Haina number plate. Hii gari si ni mpya afuande. Wapi? Wapi insurance? Sasa, wacha nikwambie wewe, uko na mchezo mingi sana. Umesikia? Sasa, fande. Sasa wapi namba plate? Sasa, namba plate. Fanya hivi. Hebu ingia kwa gari tuende. Ingia kwa gari. Sasa, fande. Wewe wewe uko na makosa mingi namna hiyo, sawa? Ingia kwa gari, hiyo gari iende special. Ingia kwa gari. Sasa, fande.